Umepata nguo. Kama hujakula na hujapata nguo, bahati yako ilikuwa mbaya. Sale. Si ndio? But kesho next weekend. Bro, Steve, bro. Bro. Magea. So iko hivi. Next weekend ikikuja nataka kuona order. Bila order deno nitakuja na vitu hapa na stakawa. Eh bes. Nasema next weekend nikuja hapa nipate order. Nikopata order stakawa. Mwenye anataka kuingia kwa program yetu. Sikiza. Mwenye anataka kuingia kwa program yetu, ndeni pale kwa noma na waandishe majina. Nitatumia hiyo list. Kama uko kwa hiyo list, nitakuwa na hiyo na wewe. Mwenye anataka kuingia kwa hiyo list, nenda pale waandishe. I'm going to go to the hospital.